Yes. Yani ulikuwa unaogopa sana hawezi kukubali afu kamaona akakuachia tu uende. Yani in short mimi kwa sababu mimi kwa sababu yale ni mashindano so unashindana yani sio ni mashindano yani it is like interview. Unapofanya interview hauhitaji kuogopa majibu kwa sababu kuna kuna majibu mawili. So yote ni sawa watu waongee. Kwa hivyo yani nimepokea na sikuogopa mtu yote.